Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba uandamane nasi na mema na mazuri yatendeke, ni sababu wewe ni Mungu mwema, kuinuliwa na ubarikiwa. Bwana, tusaidie kwa neno la leo. Kwa uchache tunanena neno hili, lakini Roho wako Mtakatifu atasindi kulitia moyo katika maisha ya watu wako. Ni kwa jina la Kristo aliye hai tumeomba. Amen. Pigeni Yesu makofi. Kwa kitabu cha Habakuk, hii ni somo ambalo nilisoma kwa sababu najua kukuwa na mbado, sasa nakuletea neno la siku. Habakuk sura namba 3 verse 17 and 18. Kupandisha imani yetu, kuwa na imani isiyotikisika. Having a firm faith. Hallelujah. Having an unshakable faith, irrespective of the surrounding circumstances. Lazima tukatae. Hakuna kitu kitaweza kukalia our destiny. Destiny inaitwa hatima. Halo, ninasoma, nothing will delay or hinder or prevent or destroy our destiny. Hakuna kitu coronavirus haitapinga hatima yetu. Kule tunaenda tutaenda, kule tunataka kufika tutafika, kule tunataka kujenga tutajenga. Yes, ndoto uliye nayo itatimilika, apende sipende Grisi. Kufungwe kusifungwe, kufunguliwe au kufungwe, kwa lolote lile, you are going to achieve your destiny in Jesus' name. Your dream will come true in Jesus' name. Let's bring this prophecy without fear or any contradiction. Because the Lord Jesus on our side, we are the unbeatable team. We must be successful. Aijalishi watu walikuwa wanasema sasa tutafanyaje, kumefungwa tena. Nikamwambia hii hakuna kufungwa, hii hakuna kufungwa watu, hii ni muda kidogo, tuendelee. Ona mbele, usione giza, usione kufika mwisho kwako. Ona kuendelea, see the big picture. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama tuko nasoma, hata kama hakuna sababu, hata kama hakuna mazao, hata kama hakuna matunda, hata kama hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, yes, hakuna sungura, hakuna kuku, kwa shamba there is nothing. Hata kama there is nothing, hii itasomeka kweli mitini, labda usome. Amina, amina. Soma tu. Sema hata kama mitini isipotanua maua, hata kama hakuna miti ambayo inaleta matunda, wala mizabibu kuzaa zabibu, hata kama hakuna zabibu, sababu ni zabibu imekata, hata kama mizeituni isipozaa zeituni. Yes. Wacha tuseme kwa lugha rahisi, tunasema hata kama kahawa mbegu hakuna, mahindi hakuna mahindi. Haleluya. Kwa shamba umepanda sukuma wiki zimekataa, mahindi imekauka kama vitunguu, haiko pita hapo. Sasa vitunguu zimekauka,
kwa shamba it is X. Hakuna kitu napata huko. Hata mfuo hamna kwa shamba. Hata hiyo ingine inaitwa green bingo hamna. Kwa shamba inasimpi. Kali ambayo hata mahindi hata mandisi hamna ambayo inasaa. Imekauka. Mungu wa Mungu anaitwa watakatifu. Anasema pamoja na wale yote kitara cha kufurahia Mungu wangu, kitara cha kufurahia Mungu mwokozi wangu. Nitaendelea kumfurahia Mungu mwokozi wangu sababu gani? Hiyo ndiyo ana njia nyingine. Hiyo ndiyo ana uwezo mwingine. Hakuna ng'ombe, hakuna kondoo, hakuna mbuzi, hakuna chicken, hakuna mayai. Kaomba kwa malisa.
says the following imply na kukiwa hapo kulikuwa na chakwa kukua kumetengenezwa mwachini tu ilikuwa mpya. Akanipigia siku akaniambia Mungu tulija basi nimeuza seven acres. Saturday siku ya kwanza ameuza 700. Mungu ni wa ajabu. Amina. Wewe ndio unachukua hatua. Unasema umeisha ujaisha. Mtu wa Mungu hawezi isha. Mtu wa Mungu aliye na nguvu mkuu hawezi isha. Amina. You cannot. Ati niko waya. You cannot be waya. Unakuwa waya. Wewe ni mtu wa Mungu huwezi kuwa waya. Wacha waya iwe waya. Ya sima. Ati niko waya. Sina chochote. Una chochote aje. Uko na Mungu mkuu. Na huyo Mungu unayemwamini anaweza kufungua mbingu kwa ajili yako. Akamwaga baraka ambazo hazina kikomo kwa maisha yako. Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapoongoja hata ndio niambie hiyo dada nilimwambia hata anaomba. Na nyinyi msikae watu wa kusaidiwa na maombi ya wachungaji. Omba. Mungu anasikia maombi ya mother tongue. Omba na lugha ya mama. Omba na kiluya. Ili Mungu uelewa. Halo. Hizi sijui kuomba kisiku unajua. Kama Mungu wako ndani yako utaomba kisiku. Na hakuna kuomba mbaya. Halo. Praise God. Akalia. Akaomba Mungu. Mungu akasikia. Akakuja kumuondoa. Kwa shimo. Kwa hatari. Kwa shimo la upenosi. Praise God. Halama kwa mwenye nini? Ilesenge out of the same page. Ha? Katoa watu. Basu. Aliniondoa katika shimo na hatari. Akanipeleka wapi? Alinitoa katika matope. Katika matope kulia ndani yake ni Bwana wa kuinua watu katika giza na anawapeleka katika nuru. Utakaa matopeni forever. Do not be comfortable there. Ukisema unajua sasa pasta mambo maisha ni ngumu niko kwa Bwana tu tunakaa hivyo hivyo. Hakuna status quo. Hakuna mediocre spirit. Hata hivyo hivyo hakuna. Ni kuendelea mbele. Usikae matopeni, sema sitakaa matopeni. Sema sitakaa matopeni. Ninainuka na kuendelea. Yes. What did not happen yesterday will happen today. Ile itafanyika leo itafanyika kesho. Kuwa na macho Bwana. Usikae kulialia ati kila kitu na blame COVID. Watoto wakiwa watukutu, una blame COVID. COVID na watoto kuwa watukutu. Unajua watukutu? Indisciplined children. Unasema hawa. Mamba hii COVID ndi hata imefanya hawa watoto kuwa hana discipline. Ini ingia kwa watu. You are doing mathematics that you not balance. And you will never balance. Whatever. Don't believe COVID. Wachana na COVID isonga bedi. Kwanza vile huyo dada alianza wakati wa COVID. Hata tukua tumefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kwanza something. Hii imegonga mwamba. Try another one. You have tried once, try a second time. Am I saying something? Aya. Hakuna kitu unasema. Hakuna kitu unashika. Mama Ra, unashika. Nani ashiki hapa? If this is not working, try another one. If that one is not another one, praise God. Never, never give up. Never, never surrender. Never, never despair. Never, never withdraw. Never, never quit. The Lord is on your side. Do something. Find a key to abana yadia. Oh, pass uko, kuna pasi, kutakama niyako pa. Abana yo, wacha kuliyadia. Answer key to the wewe. God will bless the work of your hands. Anasema atakubariki mjini na atakubariki mashambani. Uko Nairobi kwa makosa. Uko hapa Mungu anajua uko hapa. Na kuna baraka
Nairobi. Na Nairobi ndio utajiri huko. Truly speaking. Sawa, hakuna agriculture lakini hapa ndio pesa iko. Halo? Hata nani tukali? Ni wewe utachua mtu wako. Ni wewe ridia Mungu sasa. He is coming. Ndio katika matope akanisimamisha salama juu ya mwamba. Bwana atakusimamisha salama juu ya mwamba usiotingisika. Ndio nakwambia, jenga imani isiyo ya kuyomba yomba, imani ambayo haitingiki na chochote. Bwana anakuinua katika yohari, anakupandisha na unasimama katika mwamba, na huyo mwamba ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Na unasimama mahali utingisiki, na unasimama mahali ambapo unainua macho yako na kumwona Bwana. Akanisimamisha salama. Bwana anakusimamisha inifikayo. Unasimamishwa salama, umetolewa katika hali ngumu. Bwana anakusimamisha kwa usalama. Na akasimamisha hatua zangu, he established my steps. Hallelujah. Praise be to God. That is my God. That is what you do. Amen. There is nothing like it. I can't make it. Oh yes, uchumi ni mbaya sana. I can't make it. You will make it because you are the power. There is somebody behind you. You will never sleep hungry. Listen to me. Imani ndogo. Amen. Hallelujah. The Lord will lift you. Hata kukomboa kutapana na hali sote. Bye. Tumemaliza. Tumefika wapi? Alafu. Twende alaka. Alinifundisha wimbo mpya. Wimbo wa sifa. Kwa Mungu wa. Kwa Mungu wetu. Hallelujah. God is going to give you a song, my brother. My sister. Bwana atakupatia wimbo. Hey, Bwana atakuinua na hatimaye atakupatia wimbo mpya ambayo utaimba. Nino ende. Bwana uinue wa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana nipande. Bwana atakupatia wimbo mpya. Utaimba hiyo wimbo. Na Bwana atakupandisha. Uwe juu ya milima. Atakutoa matopeni. Akupandishe juu. Na utasimama wima katika Bwana ulioimara. Praise be to God. A new song is coming very soon. You will use it to praise God. Amen, amen. Sababu gani? Tough times do not last. But only tough people do last. Tough times do not last. Usitupe mkono. Usiseme enough is enough. I'm giving up. My friend, my sister, my brother. Iba wimbo mpya. Bwana anakutoa pale pale, akupatie wimbo mpya kwa kinywa chako, ili uendelee kuimba ukishangilia ukuu wa Bwana, ushindi wa Bwana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Let me tell you, Mungu wetu hajawahi shindwa vita yoyote. And Jesus never lost any battle. We are in Him, we will never lose any battle. And that's why we are
mimi naaminiaga kabisa. Hata jua liwalo, mimi naamini Mungu yuko pamoja nasi. Na hatuwezi kurudi nyuma. Mbele tunaendelea. Mbele nina. Mbele nina sisi. Utendelea. Maombi. Ya sisi. Mbele nina. Amen. Yes. Bwana ndiye anatupandisha. Na mbele tutaendelea. Hakuna kushindwa. Ni sababu aliye ndani Yesu Kristo hawezi kushindwa. Amina, amen. Tunasonga mbele liwe liwalo. Si kwa nguvu zetu, lakini kwa neema ya Kristo iliyo pamoja nasi. Tutaendelea mwapendwa. Tutasonga mbele. School fees tutapata. Tutasomesha watoto. Shule ikifunguliwa ni sawa wake ifunguliwe. Naye Mungu atakupatia pesa ya kulipia karo ya shule. Haleluya. Mungu atakusaidia kwa kati huu ukakosa pesa ya kulipa kitu kinaitwa rent ya nyumba. Amina, amen. Mungu atakusaidia mbele utaendelea. Utavaa vizuri na utakula na utasasa. Utakula na utasasa. Utavaa sawa na ufurahie Bwana kwa mavazi mazuri. There is nothing that is going. There is nothing that is going to affect your destiny. Your destiny is rest assured. I have said, and I repeat again, that this corona virus will not determine our future. Never. It will not determine where we are going. It is not going to resist our pathway to God's blessing. We are moving on. Praise God. Haitasimama mbele zetu. Haitakuwa kikwazo kwa waaminio. Tutaendelea kujenga, tutaendelea kujenga, tutaendelea kujenga manyumba yetu. Manyumba ya Mungu tunajenga vile vile. Tutaendelea kuoccupy the presence of God everywhere. Tutaendelea kumiliki. Wakati huu, hebu nimwambie, wakati huu wa coronavirus, kuna watu bado wanajenga nyumba zao. No? Yes, sababu Bwana ni Bwana. Na wengine wanaendelea kupata promotion at this time. Wengine business zao zinaongezeka faida. Mpendwa, funguka macho, see the big picture. Usione corona ikiwa kikwazo. Sio kikwazo. Hiyo ni ya kukuambia jenga imani sindi upande mlima. Yes, jenga imani sindi upande mlima na uendelee kutishitika. Do not allow kutishika, usitishwe kiwango ambacho hata sokoni uende. Sasa kuna watu wengi huko, sasa nikienda uende sokoni nikajaribu kuwepa watu, kuna mtu anakuja na kutia kuna mwepa mwingine na kugoma pande hii, uende sokoni sababu unaogopa kuguswa na watu waliona. Kwa hivyo umefunga kioski ya mboga. Maana soko iko na watu wengi. Soko haitafungua watu. Soko haifungui watu. Watu pia wanaongezeka kwanza tumefunguliwa. Utawaona wengi. Utaenda soko. Halo? Jenga imani. Funga mdomo vizuri. Funga mdomo hata weka. Weka na kuandika. Ili kusimbia vizuri. Weka mbili. Weka mbili. Enda sokoni. Nunua karati, nunua mboga, nunua nyanya. Kuja usa. Epana na watu. Kule sokoni, marikitu. Epana nao uweza. Lakini kumbuka, ni Mungu alindaye wewe. Asipokulinda hata ukiwaepa. Huna heri. Sore, tumemaliza maneno. Huna heri.
Isipokuwa Mungu akulinde, kuepukana na hii kitu ni ngumu. Ni Bwana akulinde. Maana Biblia inasema isipokuwa Bwana mwenyewe alinde mji wanaokesha mahali pale wanapata kazi. Isipokuwa Bwana akulinde wewe. Ulinzi wako wakuepa watu. Na siku hizi sababu gani? Wakati huko na uoga ndio watu wanakuja karibu na wewe. Hata wakati wamepimiwa laini. Mmoja hapa, mwingine hapo, mtu anakuja na anaona mali imepimiwa, anakuja karibu na mali. Ukienda kulipa hata amekuja naye ameletea vitu vyake. Anakuja. Siku hizi sababu gani? Shetani anaye. Shetani anakutisha. Mpaka unaenda na wasiwasi. Kisikia sasa, saidi unafika nyumbani. Mwembi, unasema, ay, unasema nyumbani. Wale watu tu. Wale watu tu. Tulikuzana nao hapo kwa supermarket. Na nilikuwa najaribu kujua tu. Halo, unasikuwa na uchawa na kulinde. Tulia, kuna wale mzuri. Na katika, tumetua tizi ya kukua. Tika. Somusha maji. Tuta, tuta. Alafu, ongeza nini? Kuna hii, kunywa maji moto sana. Na kunywa nini? Tangawizi. Kunywa nini? Garlic. Kunywa nini? Kunywa nini? Ile. Samusha. Ile kitu wa sungura na hito nini? Kwa sungura mwalisha na hiyo. Nitakwambia hiyo na wasote ya. Na arubaini, na muarubaini, samusha hiyo. Sasa tumeongeza kitu. Tumeongeza sasa miti ingine mzungu. Ile unaona, sungura anapenda sana. Wewe unafikiri anapenda sana sababu kuna dawa hii. Haleluya! Yes! Tunajitibia hapa. Paka kitu inaenda. Tuinue mikono miwili tu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru. Bwana bariki kila mke na kila mume aliyekuja kwa ibada hii siku ya leo. Hatutawekwa wasiwasi na pepo za corona virus. Bwana tumekataa. Ulinzi wako ndio tunaitisha. Bwana ukitulinda, hakika tunalindika vizuri. Bwana tunaomba utembee na kila mke na kila mume kuanzia wakati huu na kuendelea mbele. Tuepushe na mabaya yote, tuepushe na laana zote, tuepushe na masingaombe yote, tuepushe na nguvu zote za giza, ili Bwana tuendelee vizuri ndani yako. Wagonjwa walio mahali hapa, nakemea ugonjwa wa kila asambli katika jina la Yesu. Mapepo ya maradhi na magonjwa ninamwangamiza, niko kinyume chenu. Damu ya Yesu iko kinyume chako. Isiwe na nguvu magonjwa, isiwe na nguvu maradhi, isiwe na nguvu katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba baraka za kila mteule. Bwana, wachukuli hawezi kushindwa. Hakuna mteule anayekuamini ataibika. Bwana, tumeamini ya kwamba tuko pamoja na wewe, na wewe uko pamoja nasi. Kwa hiyo Bwana, tunaendelea mbele na hakika tutatoboa katika hali hii. Tutatoboa tukiwa na ushunda. Tutatoboa tukiimba wimbo bora, wimbo wa mwanakondoo. Oh, wimbo wa Musa na mwanakondoo tutaimba. Ni sababu wewe ni Mungu, na tunakuamini kwa mioyo yetu, na tunaamini Bwana yu pamoja nasi leo na milele daima. Bwana, ni kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen.